lakini pia na washauri, na nazidi insha Allah wa ta'ala kuwashauri viongozi wenzangu wengine wengi. Ili swala la mmomonyoko wa maadili tulingate kwa magego. Tusiwe na ukomo nalo. Tuendelee kuelimisha watu. Kuna watu wengine wanafanya vitu kwa ujinga, kuto kujua nini madhara. Lakini wengine tamaa. Kadanganyo anaweza akapata mali akimuua albino. Mwingine unamkuta akamuua mtu, kakata viungo vyake vya siri. Ule ni upumbavu na ujinga na hauna maana yoyote. Kwa hiyo kimsingi tusimame kwa ajili ya kukemea, lakini kwa ajili ya kuelimisha kutokana na itikadi potofu ambazo wenzetu wengine wanazo, wanaamini hivyo, lakini wengine wanadanganywa. Pengine ukitaka kupata mali tembea na binti yako. Ile katika dini ni haramu, ni uchafu mkubwa, ma anzala Allahu biha min sultan. Kwa hiyo dua hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo baada ya kusema kinachofuatia sasa ni dua kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.